Unasikia mke wangu Zai? Mimi naomba unisamee hayo maneno ya watu tu. What are you saying? Oh Zai ya Zai, nikasema si Zai, kwa nini si Zai? Ushanipata? Mimi nakubali sawa nilipata hela nikacheat. Nikawa naendekeza chini. Na sasa hivi nimefeli, nimerudi kwenye kipato cha chini. Ndio maana nipo chini ya miguu yako, umeona chini zote hizo? My Lord. Unisamee. I wonder. Mnipata mke wangu. Nani kuomba msamaha? Una hadhi ya kuomba msamaha na mtu kama mimi ya luatani kabisa. Tulia huko. Mrembo mambo. Hapa na esaterika vipi? Naweza nikapata mawasiliano yako hivi. Hivi kaka, kwa nini umenijia na makelele kwani? Una hadhi ya kumsimamisha mtu kama mimi kwenye jua hili, njia hii. Usinichukulie poa mimi mtu wa system. Kitengo cha ikulu. Nikiamua na kutia mbaloni. Au mbaloni naitoa inabaki nini pale? Unanitia Of course. Sikuogopi. Afu kingine usinijie tena. I wonder. Zai wangu, unamsema niliomba kweli?